kuweka kwa rami. Mimi ni fundi. Fundi wa nyumba, fundi wa barabara, kusema ni fundi, ni fundi. Hii kitu ameweka raf, haina simiti, haina nini rami ya kutosha. Nafaa aweke kurite mzuri, juu inatumiwa na marori. Na ni kitu inasaidia watu wa kutoka na huku, ng'ombe, mbuzi, zinatoka na huku. Hata nyama nyingi zinatoka, nyama tamu. Ni hapa Remuruti. Hiyo ni mbaya. Kama ni serikali, serikali wako hapa KDF, imechafanya kazi na wao. For one mention for fail, for 2 weeks, you are fail. Tuseme sasa amefail for 1 year, for mwezi moja. Sasa tuseme continue, atafail for mwezi ngapi. Kwa hivyo naweza enda for 1 year. Na hiyo ni mbaya. Tuseme 1 year, ukipai barabara, itakuwa aji. Na, ni hawa tu Kenha, kasi hawa tu Kenha ni kuangalia barabara. Kumak. Mark tu ndio ameweka post, anaweka juzi. Hakuna Kenya tuliona tu akaweka post, ni hivyo tu akaenda.